Hello guys, so nilikuwa nataka kuonesha hii kitu inaitwa kenge Kiswahili. Nataka kuonesha vile mtu anaweza kuitengeneza, lakini mimi sijui kukata shingo. Nitawaonesha mahali ilikuwa mwanzo, mahali iko ilikuwa kama ishakata kichwa, lakini mimi ndio nitachoma, alafu show atakatakata, alafu mimi nitawaonesha sasa vile unaweza kuiweka vizuri. Sasa angalia hii video mpaka mwisho. Alafu niambie wewe ushai kuiona wapi kama hii. Inaogopesha, inaitwa kenge. Wengine wanasema ni mamba, lakini si mamba, inakaa nchi kafu. Twende nalo ukaone. Sasa guys, oneni. Oneni hizi vitu. Ninaogopa. Gani? Naziogopa, oneni. Mnaona? Hii sasa ndio sikukuu ya huko. Hii ndio nyama. Yaani mtu amekuletea hii kitu uchinje, uwapatie wakule. Imeniguara. Ndio wanda oneni. Mnaiona? Sijui kama mnaona vizuri ama niende hapo karibu. Lakini ni kama inaona. Oneni. Ni kama inaona. Mnaiona? Hii. Ona. Sasa hii, Mungu wangu, sasa hii wameleta, unakata. Mimi sijawahi kuona ikikatwa na ugopa. Lakini unaikata shingo, unachoma na makaa. Kisha choma na makaa, ndio unafanya nini? Ndio unapika. Sasa mimi ni mwoga. Mama yangu. Nyinyi mnaitanga aje kikwenu? Hii sijui ni rizali kubwa ama inaitwa aje, au sijui wanaita aje. Hebu angalia. Mwangalieni tu vizuri vile yuko. Mnamwona? Huyu ni baba. Huyu ni baba. Ama inatemea mtu mate. Sijui. Huyu ni baba mkubwa huyu. Aka nukaturi. Mungu wangu hii. Aki hawa rongo kuja kutuonesha mambo. Aki hawa rongo. Na unaona pahali nimeitua ilikuwa imewekwa hapo ndani. Sasa sijui nani atanisaidia kuirudisha. Manake mimi ndio nimeitoa. Alafu naogopa hata kuishika shingo. Unaona ukishika mkia inataka kugwara, inataka kukuuma. Sasa mwenzangu, nimetoa sijui nitairudisha aje. Huyu mzee akiamka akikuja akiuliza nani ametoa. Sijui nitasema ni nani. Kai akiindunia. Haki ya watu wanakaanga aje? Hao watu si wanakuanga na vitu za maajabu. Hebu fikiria mtu akuletee hiki kitu. Alafu kitu cha kushangaza. Wakikuwa tu na hii. Yaani ile siku wanapika hii utafikiri wanapikanga. Yaani ni kama zaidi ya vile unaweza kuona Kenya mnapika kitu kizuri. Hii ni zaidi. Wanakuanga yaani wanasherekea wewe na wanapenda. Alafu inanukanga vibaya ikipikwa. Inanuka vibaya kweli kweli. Sasa kama wewe mwenzangu hujawahi kuona, hapa ndio kwa mdaku mwenyewe. Ndakwara kuletea story vile inapo nini. Nitawapostia pia wakiipika. Sijui watachinja leo ama watachinja lini, manake wakishachinja huwa wananipatia, wakishachoma wananipatia naosha. Nitachukua video kidogo, lakini namuogopa. Si anaweza kumwagia mtu mate. Ona. Mnamuona? Mnamuona vizuri? Ni kama anaweza kurukia mtu. Ona. Naona kama anaweza ruka. We. Hii ni noma hii. Hii mimi nimeogopa. Kwa hivyo guys, nilikuwa nawaletea tu hii udako. Hiyo uniambie kama ni wewe utazifanya aje. Umezipewa hizi. Wewe unaweza chinja? Kama ni wewe, unaweza zikata shingo? Manake hapo zinangojewa kufanya nini? Kukata shingo. Wewe unaweza kukata shingo ama wewe unaweza kufanya nini? Manake mimi zimenishinda. Jana niliambiwa nizitoe kwa gari. Niliruka futi 10. Alafu huyo mzee ni kama anajua naziogopa. Ananiletea karibu na mimi. Mimi nilizirai jana, nilizimia. Nilizimia nikaanguka, manake kwe mimi nilikuwa niliona mara moja, lakini zilikuja kama zimechinjwa, kama zimekufa. Sasa hizi nimeletewa zikiwa live. Kwa hivyo
ombea. Mwanangu ombea ndio huyo. Ombea ndio huyo sasa. Kwa hivyo guys, msahau subscribe, like, comment. Niachie comment hapo kama ushaiona vitu kama hizi. Kama uko Gulf, ushaikuona vitu kama hizi kwa nyumba yenyu unafanya kazi. Hebu niambie yake. So guys, ndio hizo mnaona tumezichinja. Tukichinja zinakaa hivi. Naona. Hivi ndio zikichinja zinakaanga. Hapo naonesha kulako dai. Naona. Nakaa hivi. Hiyo sasa ndio nyama yao. Wanasema ni tamu zaidi. Sasa guys, ndio hizo tushachinja pale mliona nilikuwa nimezifunga kwa kamba. Sasa hii tushachinja, itafika wakati tutazikatakata, tutaziosha na maji moto. Tutaziosha na maji moto alafu tena wanapika. Yaani hii wanakulanga kuliko kuku, kuliko chochote. Vile unaweza sema unapenda nyama ya mbuzi, basi hao wanapenda hizi crocodile ndogo. Sijui nizite crocodile ama nizite nini. Unaona mkia yake? Unaona mkia? Hiyo ndio chakula wao wanapenda. Alafu umetoka Kenya, mtu akuja kupatie hii. Hebu niambie utafanya aje wewe? Mwanzo kuishika hivi. Simuliona pale niliruka. Ni kama ilikuwa inataka kuniuma kidole. Sasa ndio hii sasa hapa. Ndio hii ndio chakula sasa. Kazi iko huko. Watu wengi, wengi wanakuanga nazo. Kuna wale wenye wapendi, mi wale wenye wako ushagu, ushagu hizi zinapatikana huko. Kwa desert huko, kwenye kuna kuanga kiangazi. Ziko huko mingi. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share, ni support. Nimewaletea Gilugu Dai. Gilugu Dai, Gilugu Dai. Ni Gilugu Dai, Gilugu Dai sidi silimu simolo. Gilugu Dai, Gilugu Dai. We, sijui inaitwa aje lakini. Si Gilugu Dai, kuna vile inaitwa. Hii si mamba, iko na jina yake. Sijui inaitwa aje mimi, sijui. Sijui ni rizati kubwa ama inaitwa aje. Sina hiyo habari. Kwa hivyo guys, subscribe. We, mambo huko yamechamka. Nitawaletea ikishapikwa. Nitapata nafasi ya kuchukua video, nitachukua wakisha pika, nitachukua mwone. So guys, tushamaliza kuchoma. Naona, tumechoma tayari. Naona mkono wangu shachoma. Sasa naweka maji moto pale, ichamuke, nizieke ndani, tuzioshe. Ninaoshwa na brush. Habari ndio hiyo. Ndio hizo sasa tumemaliza kuzichoma. Naona, nizichoma, nikazikangura. Naona vile ulikuwa unaona si hivyo. Kwa sawa. Yes, nimemaliza kuosha. Zisha kuwa safi. Ndio hizi. Zinakuwa safi sasa. Sasa ni kupika. Zisha kuwa safi. Naona vile zinakuwa safi. Naosha na maji moto. Naona mkia. Sasa ni kupika.